niwaambie kitu moja. Mimi Pricilla wa Imani ninayo furaha kubwa sana nikiwa hapa kusupport mwanamke mwenzangu ambaye ni Chef Maliha. Hebu tujue ni nini hiyo yenye inaendelea. Yes guys, na kama vile ambavyo mnajua ni kitu ambacho Chef Maliha amekuwa akitamani sana kufanya, na hii title lazima ailete nyumbani Guinness World Records. Yes. Au sio? Anafanya title ambayo inajulikana kama the longest cooking kitchen marathon. Okay, yes. The longest cooking kitchen marathon. Okay? Yes. So this title lazima tuilete nyumbani. Anapika for 90 good hours. Sasa amefika 48 hours. Aha. Na sasa nataka kuchukua fursa hii kupongeza zimeweza kujitokeza na kusupport mwanamke mwenzangu Chef Maliha. Tuko na kampuni inajiita nani? Riz Extra, na tuko na nani mwingine anaitwa Golden, anaitwa nani huyu? Dola. Tuko na Dola ameweza kujitokeza na kumsupport mwanamke mwenzangu, na kuna kampuni nyingine inaitwa nani hiyo? Boresha upishi, nani huyo? Sigas. Asanteni sana, hizi kampuni zote zimeweza kusupport mwanamke mwenzangu, na ninataka kuwajulisha Wakenya ni vizuri wanawake wenzangu wajitokeze kumsupport mwanamke mwenzao. Wanawake viongozi muweze kujitokeza kwa wingi kusupport Chef Maliha. Tafadhalini muweze kujitokeza, na pia tunawaomba viongozi wengi waweze kujitokeza kusupport Mkenya mwenzao. Tokezeni kwa wingi tafadhalini viongozi, muweze kusupport mwanamke ambaye anajulikana kama Chef Maliha, na mimi niko hapa kwa sababu ya Chef Maliha. Tafadhalini. Na hapo tu nataka niseme kampuni nyingi ziweze kujitokeza. Tuko na kampuni nyingi hapa Kenya, waweze kujitokeza kusupport huyu mama. Yeye amejitolea, yeye haombi, yeye amejitokeza, anafanya kazi nzuri, na mimi Pricilla wa Imani nimeweza kuiona. Je, nyinyi mko wapi? Kama mimi niko hapa, nyinyi mko wapi? Tafadhali nawaomba kwa heshima, kampuni mingi, viongozi wetu wa Kenya, tunajua nyinyi mnapenda kazi, na huwa tunasema na Pricilla wa Imani, kama kuna hashtag nimetumia Kenya hii, huwa nasema kazi ni kazi. Kupiga picha ni kazi, kupika jikoni ni kazi. Twende kazi.